Panakazi Kulikweli. Samiru Yasin. Chama Klatus. Kati. Mixon Luis. Lazimisha Kingi Dani. Aliko Klatus Shota. Chama Klatus. Discope. Mushimba Mukalu. Simba Sports Club, the giant striker. Dakika tatu tu zinatosha kuwanyanyua vitini. Wekundu wa Msimbazi. Anatisha akiwa mbele ya lango. Anajua kucheza na safu ya ulinzi. Wamelala. Kope Mugalu Chris Mushimba. Nani ambaye anataka kukutana naye kwenye nyakati kama hizi? Ameufanya mpira kuwa laini sana Chama Klatus. Touch ya kwanza marhaba. Ya pili naam. Ya tatu kamba ya juu. Ni mzuri mno Chris Kope. Ni makini mno kwenye lango. Amerejea tena. Na ni bao la mapema mno. Kwa Juma Kaseja, no clean sheet so far. Tayari amesharuhusu bao kwenye dakika ya pili tu. Klatus Chota Chama. Kuna muda anafanya kabumbu ionekane ni ugali na mlenda. Unateleza tu. Kama zile za Santiago Bernabeu ama New Camp kule. Na Stamford Bridge. Ni nyasi hii ambayo imewekwa hapa. Rally Bwalia. Pasi nzuri. Ameupisha. Chris Kope! Hapo vipi? Hapo vipi? Chris Kope Mushimba Mugalu. Anawafundisha unyama watoto wadogo. Anawafundisha ubabe. Jukwani wanachinja. Wanatuliza nafsi. Hajui angalie wapi Habib Kondo. Hajui angalie wapi Juma Kaseja. Anaangalia juu akishukuru. Chris Kope. Hii ni kufumba na kufungua. Rally Bwalia. Aliweka pasi ambayo ameipisha kitaalam. Mzamiru Yasin. Akaweka kule. Kubaya. Kuku wangu katagia mibani. Ameikamilisha methali. Chris Kope Mushimba. Hii ukisikia mibano umeachia ndio. Mambo ni pia kwa Chris Kope Mugalu. Kazi nzuri sana ambayo imefanyika na Bwalia. Akitengeneza assist nyingine. Angalia akili kubwa ya Mzamiru Yasin na kaupisha. Kope Mushimba. Licha ya jitihada binafsi za Andrew Vincent kumdhibiti.